waishi wizi, mazingira na nyingine nyingine, zipo nyingi, siwezi kutajia zote vile vile nini, unajua tena zipo nyingi sana, si zipo lotunga mwenyewe, zipo lotunga funde Elvis, unajua kutokana na hali halisi ya mazingira ya kisiwa chetu. Muziki wa rapu si muziki wa asili ya kisiwa chetu, lakini muziki wa rapu ni muziki ambao unapendwa sana na vijana. Kwa hiyo sasa sisi mara nyingi nyimbo zetu huwa tunatunga za kuza kuelimisha. Kwa hiyo utakuta jamii inaweza kupata msukumo mzuri sana, hasa kwa vijana. Kwa vijana ndio wengi wanaopenda muziki wa rap. Kwa hiyo sisi tukaona bora tutumie muziki wa rap katika kuweza kuelimisha vijana. So kijana anapopata mwamko, kwa hiyo jamii nzima inaweza kupata mwamko. Kwa hiyo ndio hicho kitu kikubwa. Wasikizaji wamefurahia sana kutokana na nyimbo zetu zinahusiana na mambo mengi, sio kama kubaka watoto na kutamani masuala kama hayo yanakuwa ni mabaya sana.